Niliamka asubuhi nikashangaa kuona mambo yenye yanaendelea, but upande wengine nimefurahi juu tunatafuta kazi, hakuna kazi na watu tumesoma. Angalau hata saa hii hatutalala njaa juu tumepata at least kitu. Ukiangalia kama huku shamba ni kubwa kama ekari tatu, mtu anaishi mmoja, na hapa serikali inaweza jenga at least hata sisi tupate kitu. So upande wangu mimi nashukuru serikali kwa kazi ambayo inafanya, juu kama sio hivi hata leo hatungepata kitu. Affordable houses tayari, watu vijana wametoka nyumbani, walikuwa wanashika wengine ngeta, but tayari sasa wameingia mitaani, wameingia kazi, wanafanya moja mbili, so sio mbaya sana. Kwangu mimi nakubali iko sawa. Nyumba zibomolewe juu mtu mmoja ndiye alikuwa anaishi hapa, na saa hii watajenga nyumba watu kama 200 wataishi hapa. Kwa hivyo inafaa ibomolewe. Vijana saa hii huwezi shika kitu ya mtu, saa hii vijana wanajilea. Wanaamka asubuhi wanakuja wanafanya kazi yao hapa. Wanasema siku hizi Ruto amewapea kazi. Sasa wanasema Ruto amefanya kitu ya maana kuendelea. Juu mtu anaishi hapa, watu wameishi wamenyang'anya tu mashamba huku. Watu wanahangaika mashamba. Hiyo vitu yenye Ruto alikuwa amesema anajenga, wacha ajenge hizo nyumba tukuja na tunaishi huko. Hata kama nyumba ni 2000 itakuwa nalipa hata mwisho wa mwezi. Nimeshukuru sana vijana sasa wako na kazi. Sasa hata nyumba yako unaweza acha ilale wazi mpaka asubuhi, hakuna mwataguza. Juu vijana sasa wanasaka pesa. Rais wetu unatunyanyaza sana. Hivyo sio vizuri mtu kujenga nyumba na mpomolea nyumba yake ya mamilioni. Ulisema unataka utusaidie. Hatuoni usaidizi yenye unatusaidia. Hii ni kubomolea kunyanyasa watu raia. Sisi kama watu masuala, na sio vizuri kutuharibia, na sio vizuri yenyewe kuangamiza watu, na sio vizuri wenzetu kuhangaika kwa hii kulala kama nje kwa sababu yako. Tunaomba serikali waangalie maneno yenye ya kutukumbuka. Kama mtu amejenga ameharibu nini yake, unaharibu mali yake, hivi sio vizuri. Wenzetu tunalia awe palipenye mko mmefurahia, hatuone vizuri hapo. Tafadhali tunalia, serikali tuangalie maneno, na sio vizuri hapo. Afadhali utujenge badala ya kufanya nini, ya kubomoa manyumba za watu hivi.